Afryki mkubwa sana wa Eliud Kipchoge. Bana naniona Sabchis kutoka Palau unitafute. Unitafute kama unaweza kuniona mahali popote ulipo. Going by the 10 kilometer split, break the world record by about 30 seconds. So many more tractors yet to unfold. And the exponents of the marathon saying the real racing begins at 20 minutes. Nimekuja hapa leo kushuhudia live coverage from Eldoret. Nimefurahia sana kushuhudia Kipchoge akivunja record. Na hii ni furaha kwetu, sio tu kwa Nandi peke yake ama Uasin Gishu, bali ni nchi yote ya Kenya. County ya Uasin Gishu kwa kutuletea live pamoja na Royal Media na Jamke FM, tumeshukuru sana. Kwa wakati mwingine hatujakuwa tukipata nafasi ya kuangalia live, lakini tunashukuru siku ya leo. Kwa Mandago kwa kutuletea screen, tumeona ameleta raia wote, tunafurahi kabisa. Tuko na furaha katika Uasin Gishu ya Eldoret. Tunashukuru sana na tunataka hivyo, tunasherehekea siku hii leo. Nilikuwa na hakika ya kwamba tutashinda hii world record kwa Mwenyezi Mungu, na tunasema kwamba asante kwa serikali ya Kenya kwa sababu wamesaidia wanariadha ili waweze kukimbia. Tunashukuru County Government of Uasin Gishu, Governor Mandago, uendelee hivyo hivyo. Come here.